Binafsi nataka kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo wapendwa wa Pwani. Ninasimama kama moderator wenu na mfanyikazi wenu kutaka kuwasalimia nyakati hizi za Easter na katika msimu huu ambao tunaishi maisha magumu ya corona, na kusema ya kwamba Mungu angali kwenye kiti cha enzi, hajahama, hajaondoka, angali anatujali na angali anatuwaza. Nimekuja kuwazungumzia wapendwa members wetu wote, wachungaji wetu wa parokia zetu zote, wazee wetu wote wa kanisa na waumini wote kwa jumla, niwaambie msiwe na wasiwasi, msiwe na kuogopa, msiwe na kutetema. Mungu angali anatushughulikia na Mungu angali anashughulikia mambo yetu. Hata hivyo, ninasimama hapa kuambia ya kwamba ni vizuri kutii masharti yote ambayo tumeambiwa kuyatii, kama vile kunawa mikono na kusanitize, kama vile kuweka social distance, pia kama vile kutosalimiana kwa mikono. Tumeambiwa tufanye mambo hayo yote, na zaidi ya yote kukaa nyumbani ikiwa hauna jambo litakalo kufanya kutoka nje. Ninakuomba kwa unyenyekevu mtazamaji, kama moderator wako, ninataka kukuona baada ya corona, ninataka kukuhubiria baada ya corona, ninataka tuandamane na wewe baada ya corona. So stay safe, stay at home and be at peace. Nataka kusema hivi. Tumekuwa na desturi ya kusambaza ujumbe wa corona sana. Corona imeenea namna gani Italy? Corona imeua watu wangapi? Corona, corona, corona. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwa unyenyekevu, wewe na mimi tukubali kuacha kueneza ujumbe wa corona, lakini tueneze ujumbe wa Mungu. Andika jumbe za kutia watu moyo. Andika jumbe za kuambia watu Mungu angali anatushughulikia. Andika jumbe za kuencourage mtu. Tuma ujumbe wa Biblia. Tuma sermon fupi ya Biblia kwa mwenzako. Let the world spread the corona. Let the world talk about corona, but let us Christians talk about the power of God, the power of prayer and the power in the word of God. When you do that, God shall surely bless us. And eventually, we shall conquer this pandemic and emerge victorious, and glory shall be unto the Lord. So don't spread the virus. Don't spread the story about the virus. Spread the story about Jesus Christ, his saving power, and the strength that he gives us to overcome. I love you all of you. Ninawapenda sana sana. Na ninawaombea kila siku na kila wakati. Ninaomba Mungu awadumishe, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Na hata kama tunakaa nyumbani, hatuendi makanisani, hatujazuiwa kuomba, hatujazuiwa kuabudu Mungu kule, hatujazuiwa kuombeana mmoja na mwingine, hatujazuiwa kutumania jumbe za kutiana moyo. Tuendelee kufanya hivyo. Wachungaji, tuendelee kuwatumia washirika wetu messages za kwa encourage na kuambia ya kwamba it is well, na tuendelee kufanya hivyo kwa wote katika jina la Yesu Kristo. Na baada ya corona hii, sisi tu ndio tutakuwa hapa tukimtukuza Bwana kwa ushindi. Mungu awabariki sana nyote. Stay safe, be at peace. If you are not doing anything outside, stay at home. God bless you. Amen. Amen. Amen.